Ndugu wa marehemu Esther John Furaha walionekana wakiwa wamebeba jeneza lililokuwa na mwili wa mpendwa wao kwa huzuni kubwa, wakiliingiza kwa uangalifu ndani ya gari aina ya Hiace lililokuwa tayari kuanza safari ya kurejea nyumbani kwao. Safari hiyo ilikusudiwa kuelekea kijiji cha Bashanga kilichopo kata ya Waleta, wilaya ya Hanang, mkoani Manyara, ambako maziko ya marehemu yalifanyika tarehe 24 Machi 2026. Tukio hilo lilijaa simanzi na majonzi makubwa, huku kila mmoja aliyekuwepo akionyesha kuguswa na msiba huo mzito uliogusa mioyo ya wengi. Esther John Furaha mwenye umri wa miaka 32 alikuwa mgonjwa ambaye hapo awali alipewa rufaa kwenda taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Inadaiwa kuwa kabla ya hapo alikuwa amezuiliwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa kutokana na deni la matibabu lililofikia shilingi milioni 1,175,000. Tukio hilo lilivuta hisia za watu wengi na kuchochea mjadala mpana kuhusu hali ya upatikanaji wa huduma za afya na changamoto zinazowakabili wagonjwa wenye uhitaji wa matibabu maalum. Mwili wa marehemu uliagwa rasmi tarehe 23 Machi 2026 majira ya jioni katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Hafla hiyo ya kuuaga mwili ilihudhuriwa na ndugu wa karibu, jamaa, marafiki pamoja na watu wengine walioguswa na kisa cha marehemu hata kama hawakuwa wanamfahamu moja kwa moja. Watu walikusanyika kwa lengo la kutoa heshima zao za mwisho, kuonyesha mshikamano na kuifariji familia iliyokuwa imepoteza mpendwa wao katika mazingira ya kusikitisha. Katika mazingira hayo, hali ya huzuni ilitawala kwa kiasi kikubwa. Watu wengi walionekana wakilia na kushindwa kujizuia hisia zao walipokuwa wakikumbuka safari ya maisha ya Esther, hususan mateso aliyopitia kabla ya kufariki dunia. Baadhi ya waliohudhuria walieleza wazi kuwa waliguswa sana na jinsi marehemu alivyojitahidi kupambana na ugonjwa wake hadi dakika za mwisho, licha ya vikwazo vya kifedha na changamoto nyingine zilizomkabili. Akizungumza mbele ya waombolezaji kwa niaba ya familia, mdogo wa marehemu aitwaye Selina Furaha alitoa shukurani za dhati kwa kila mtu aliyetoa mchango kwa namna moja au nyingine katika kipindi chote cha ugonjwa wa dada yake hadi kufanikisha hatua za mwisho za maziko. Alieleza kuwa msaada huo ulikuwa muhimu sana kwa familia yao, hasa katika kipindi kigumu walichokuwa wanapitia. Selina alibainisha kuwa kuna watu wengi walioguswa na hali ya Esther na kujitokeza kusaidia kwa hali na mali, ikiwemo kuchangia gharama za matibabu, kusaidia usafiri wa mwili, pamoja na kuwapa faraja ya maneno na uwepo wao. Alisisitiza kuwa familia haitasahau wema huo na kwamba wanathamini kila juhudi iliyofanywa na watu mbalimbali katika kuonyesha upendo na mshikamano. Alisema kwa sauti iliyojaa huzuni na hisia kuwa familia imefarijika kuona bado kuna watu wenye moyo wa huruma katika jamii ambao walijitolea kusaidia bila kujali hali zao binafsi. Aliwaombea wote waliotoa msaada wapate baraka na kulipwa mema kwa wema wao. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na familia, maziko ya marehemu Esther John Furaha yalifanyika kijijini kwao Bashanga, ambapo ndugu, jamaa na wanakijiji wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki katika ibada na taratibu za mwisho za kumlaza mpendwa wao. Maziko hayo yalifanyika kwa kuzingatia mila na desturi za eneo hilo, huku jamii nzima ikishirikiana kuipa familia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Baadhi ya waombolezaji waliohudhuria hafla ya kuuaga mwili walitoa maoni yao wakieleza jinsi walivyomfahamu marehemu kama mtu mwenye upendo, unyenyekevu na moyo wa uvumilivu. Walisema Esther alikuwa mtu aliyekuwa na matumaini ya kupona na aliendelea kupambana bila kukata tamaa licha ya changamoto za kiafya na kifedha zilizomkabili. Wengine waliongeza kuwa kifo chake ni pigo kubwa si tu kwa familia yake bali pia kwa jamii pana, kwani alipoteza maisha katika mazingira ambayo yanaibua maswali kuhusu mifumo ya afya na jinsi wagonjwa wanavyoshughulikiwa wanapokuwa na madeni ya matibabu. Walihimiza umuhimu wa jamii kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha watu wanaohitaji matibabu wanapata huduma kwa wakati bila vikwazo vinavyoweza kuhatarisha maisha yao. Katika salamu mbalimbali za rambirambi zilizotolewa, ndugu, jamaa na marafiki walitumia maneno ya faraja na matumaini wakimtakia marehemu pumziko la milele. Wengi walisisitiza kuwa licha ya maumivu aliyopitia, sasa amepata pumziko la amani mbali na mateso ya dunia. Baadhi ya ujumbe uliosikika ulisema, "Tunakuaga Esther John Furaha kwa huzuni kubwa.
Safari yako imekuwa ngumu na yenye maumivu, lakini sasa umepata pumziko la milele. Mungu akulaze mahali pema peponi. Tutakukumbuka daima kwa wema wako. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe milele. Kwa ujumla, tukio la kuuaga mwili wa marehemu lilikuwa la kugusa sana mioyo ya watu wengi, ukionyesha umuhimu wa mshikamano wa kijamii katika nyakati za majonzi. Pia limeacha somo kwa jamii kuhusu umuhimu wa kusaidiana, huruma na kuzingatia utu katika nyanja zote za maisha, hususan katika huduma za afya ambapo maisha ya binadamu yanahusika moja kwa moja. Kadri mwili wa marehemu ulivyoondolewa na kuanza safari ya kuelekea Manyara kwa maziko, waombolezaji walibaki na kumbukumbu nzito mioyoni mwao, wakimkumbuka Esther kama mwanamke jasiri aliyepambana hadi mwisho wa maisha yake. Safari yake ya mwisho ilikuwa ya heshima, ikiambatana na dua, machozi na upendo mkubwa kutoka kwa wote waliomjua na hata wale walioguswa na simulizi ya maisha yake.